Mimi agenda kubwa nimesema afya, maji, na najua hata hii Malindi bado na tabia ya maji. Malindi, mji wa Malindi bado unastahili kutengenezwa. Na tayari tumepata wafadhili, tutaendelea kuangalia mitaro ya maji machafu. Tuko na mradi pale ambao nitakuja kuanzisha hizi hii wiki moja ama mbili ijayo pale Sabaki, mradi wa sludge ambao utagharimu milioni mia, karibu 800 tukishikana na Benki ya Dunia. Na hapo tutatengeza makaa ndio watu waache kukata miti. Makaa yatatengenezwa hapo katika ule uchafu wote mnatoa kwa hizi nyumba zenu zote. Utatengenezwa hapo, uchanganywe na mandrifu za minazi na makuti na kanja, na mtakuwa mkipoa makaa hapo na county ndio muache kukata miti ili tuweze kuweka mazingira yetu. Kuna miradi mengine pia inaendelea hiyo hiyo hapo Watamu na hapa mjini, mpaka vyoo vya umma nafikiri mmeona zikijengwa hapa town Watamu. Karibu hii Malindi sub county iko na vyoo tunajenga za kama milioni 120. Kila choo kina gharimu milioni 10 zitajengwa, zitakuwa na mahali ya kuoga. Alafu tutatafuta kundi la kina mama ama vijana watapewa ziendeshe ili watu wawe na mazingira bora ya kutumia hivi vifaa. Najua katika mambo ya hospitali nilisema nilipoingia kwamba mambo ya kubeba wagonjwa mahututi tulifutilia mbali hiyo pesa ambazo huwa zinalipishwa za kubeba wagonjwa na ambulance. Yule mtu pengine ukiita ambulance ya county na huko hospitali ya private utabidi ushauri kidogo, kwa sababu sasa kama huko private inaonyesha anaweza kulipa, utalipishwa. Kini mgonjwa wote ambaye ameumia, amepata ajali ama ako hospitali na anataka kupelekwa hospitali nyingine, wote wanabebwa bure, na hiyo tulianzisha inaendelea.